Ladies and gentlemen, karibuni sana Zero Masters. Unaweza kusubscribe kama bado haujaungana nasi. Pia unaweza kuuliza swali lolote kwenye comment section. Leo tutaanza kujifunza kutengeneza 3D animations. Tutatumia software inayoitwa Unity 3D. Software zipo nyingi sana ambazo zinatumika kutengenezea 3D animations. Unity 3D ni game engine ambayo inatumika kutengenezea productions nyingi kama vile animated 3D videos, yani cartoons, film, yani movies, na pia kutengeneza games. Basi karibuni sana tuweze kujifunza hatua kwa hatua. Kwa leo tutaanza tu moja kwa moja kufanya animation, then tutakuja tutaanza tena kufanya mambo ya materials, masuala ya cameras na vitu vingine, lakini kwa leo tutaanza tu animations moja kwa moja. Utaingia website ya Mixamo, ambayo ndio hii hapa, mixamo.com. Uta login kwa account yako, then utachagua characters. Mimi nimechagua character wangu mmoja ambaye ndio huyu hapa, na nimemchukua wapi? Nimemchukua huku. Nimemchukua huyu hapa. Tabu ya kwanza hii ni characters ambazo ndio hawa hapa viumbe. Tabu ya pili ni animations. Ndio ziko package za animation. Takaba dance, takuja dance zote, wana dance, ma hip hop, manini yote. Ukisha chagua character wako huyu, kamdownload, utaweka tipos kama alivyo hivyo hivyo, utaweka FBX for Unity, sababu natumia Unity. Ita download, kisha download, utafungua Unity yako, ndo hii hapa. Tu kwenye project yenye ndo hii hapa. Tuita labda KKKK. Okay, tunaifungua. Kwa tukisha maza kudownload hapo kwenye project yetu ambao ni hii hapa. Huyu hapa. Unamwona ndo huyu hapa. Lakini hana material, hata kama kimweka hapa hivi kwenye highlight. Unamwona huyu hapa. Ikibonza F, itakuja ita flame selected. Unamwona hana material. Kwa kule alikuwa ana material yote. Haya hapa. Ila huku hivi hana material. Basi ngoja tuweke material yake. Au ngoja kwanza tumclick hapa. Tuje hapa model. Tuje rig. Tumweke ni humanoid. Humanoid maana yake ni nini? Humanoid maana ni character ambayo ina sifa za kibinadamu. Ina miguu miwili, mikono miwili, macho kama hivyo, masikio kama hayo hapo unayoona wewe mwenyewe. Tuje kwenye humanoid. Avatar definition tengeneza tu from this model. Tukana kwenye model huyu ambayo tumemchukua sasa hivi. Alafu tuje hapa, hapo na apply. Cheka humanoid, then apply. Jo kwenye animation. Jo kwenye material. Animation haina animation hii. Jo kwenye materials. Materials, utakuja hapa, extract textures. Na extract textures. Ukishafanya hivyo tu tayari imejiweka. Tayari tutakuwa tumeshamaliza. Mnyama wetu ni huyu hapa. Watu kimwangalia hapa. Yuko vizuri kabisa. Lakini hana animation. Hana animation. Hapa unavyoangalia hapa unaona madude hayafanani na huku. Huku iko tofauti kidogo na mwana yuko vizuri kabisa. Kwa hapa hivi tutakuja hapa hivi kuna kitu kinaitwa fix normals. Tuna fix. Kitamaliza. Itakuwa iko vizuri. And then tunakuja tunaweka animation. Tuchukue animation moja wapo. Animation hii hapa. Hata hii hapa tu peke yake tumwekee mnyama ama kucheza kama hivyo. Tuna download animation peke yake with skin, hapana, tuweke without skin. Tuna save, tuna download samani. Tuki download ndio kama hii hapa tayari. Tutakuja hapa tutaweka folder letu labda la animation. Tuweka animation hapa, create folder.
Funimation. Utachukua animation yako, utakuja utaitupia kwenye hii animation hizi folder lako, alafu utaifungua. Utakuja hapa kwenye rigi, hiyo ni humanoid, create nani average definition, tuchukue kwenye ile, kwenye hii hapa. Sasa tuje hapa ambayo ni huyu hapa. Naifa nani? Huyu hapa, kwenye huyu hapa. Ndio 14 ngapi ngapi, ndio huyu hapa. Double click. Afu apply. Alafu tuje animation. Animation kwa hii hapa. Kwa vizuri. Hizo kashusha kidogo hapa, ukaja hapa loop. Afu niko kai click. Kwenye ukai preview. Na preview hapa. Kwa hiyo iko vizuri, animation yetu iko vizuri. Anyway, tukaiacha kwanza. Halasa tutakuja sehemu inaitwa timeline. Timeline tuta create hapa kwenye hierarchy. Tunasema kwanza hivyo vitu. Tunakuja kwenye hierarchy yetu hapa, tuna down, tuna right click, tutaenda kwenye empty, create empty game object. Tutaita timeline. Jina lolote lile, iwe timeline, iwe nini, sawa sawa. Timeline number 3. Tunaweka. Kwa tukisha click hapa, ukishukua timeline, utakuta kimejiandika hapa. Timeline hii hapa. Timeline 3. Kwamba hii ndo iweze kuhandle. Handler, ibebe timeline yako hii. Una create. Kama haujaelewa hapo, utaniuliza. Tunasave popote tu. Iclick hii hapa, isudi, inilock, isudi sije kahama, hama kikuchanganya. Baada ya hapo tutakuja hapa, tuna create animation track. Halafu tuna tafuta mnyama wetu, yani character wetu, tunamweka ni huyo hapa. Hapa tuta create animation from clip. Kwa mfano tuichukue timeline yetu tuweke hapa. Basi tutafungua kwenye animation, kwenye timeline yetu. Tutafungua timeline yetu. Kapawela animation hii hapa. Kapawela huyu hapa. Nafungua hii hapa. Hii ndo animation clip yako. Hii. Unachukua, unaitupia kwenye track hii ambayo umeitengeneza sasa hivi, ambayo ni animation track. Kwenye animation track yetu ni hii hapa. And then basi tuchukue timeline yetu turudishe kule kule eneo lake lipokuwa, kwa drag. No, yani kuchukua timeline yetu iweke hapa. Mfano ungekuwa na screen mbili, unachukua timeline yako hii unaipeleka kwenye screen nyingine, kwa hiyo unakuwa unafanya animation yako vizuri. Hii timeline ni kama vile unavyoedit kwenye Adobe Premiere na package yote ya editing software. Tutaidrag hii kuirudisha hapa ilipokuwa. Tupate eneo kubwa la kufanyia animation. Hapa ukipiga play hapa hivi, ata play. Anafika hapa, anaseta. Basi kwa tumrefushe, unafushe. Shika hivi na drag tu. Kina drag, unaenda huko. Mwana ukiplay hapa, atatembea. Hiyo ndiyo animation jamani. Kwa natuwa mfano kwanza tuelewane. Baada ya hapo sasa tufungue project ambayo tumeiandaa kwa ajili ya leo. Basi ndugu zangu, project yetu itahusisha huyu character ambaye nimemtoa hapa kwenye mixamo.com. Nimemweka kwenye project yetu, kwa hiyo tutatumia huyu. Nimemdownload huyu character, nimedownload animation nyingi zile hatua ambazo tumefanya kwenye ile project ya kwanza. This is our project. Huyu ndo character wetu. Na anaitwa AJ. Hii ndo timeline yetu. Timeline yetu ni hii hapa. Nimeshapanga baadhi ya animations, lakini we can delete them ili tujifunze zaidi. Tayari tushaweka animations hapa ambazo ni hizi hapa.
lakini tunaweza tukazitoa preview kwanza kabla tutazitoa. Unamwona anacheza hoi mambo ya katuni ya ndugu yangu, hatari. Umepigaje hapo? Miso misondo, umepigaje hapo? Analondo anafanyaje? Yeyo tantan wende waringishie kaka, hey, kikofia wende. Naona ana swing, anafanya nini hiyo swing dancing, lakini ni mambo tu, ni mengi. Hapa tumezipanga tayari, kwa hiyo tuzifute zote hizi animation zote hapa, na hapa tumtoe yeye mwenyewe, tumdelete hapa, afu tumweke upya ili tujifunze kitu. Tutazifuta zote hizi, halafu na hapa tutaweza tukatoa tukaweka nani. Kwa hiyo hapa tuanze moja kabisa. This is our character, anaitwa AJ, ambaye ndo huyu hapa nishamweka huko, na hii ndo timeline yetu. Njoo kwenye timeline, halafu njoo hapa, kuna njia nyingi, ndo ka right click, alafu uka add animation track, au ukachukua hii hapa, huyo karakta wako ukamdrag, alafu ukamwingiza huko ndani, uka add animation track, alafu animation zake tumemweka hapa. Hizi hapa zote hizi, kuna fairs, kuna hip hop dance, kuna swing, kuna kadhalika. Tuko kwenye animation. Kwa ukija huko kwenye kuadi hapa, tumemwadi yeye AJ. Lakini ukija kwenye animation sasa, kwenye timeline hapa, ukija kwenye timeline hapa, uta right click, uta add animation clip ambazo zime associate na huyo avatar, zime associate na huyo character. Umeelewa? Kwa tutaweka add from this, kwa avatar wetu ndio huyo hapa. Avatar wetu huyo amechukua characters zote ambazo tumesha muassign. Hii inasemaje? Tuanze moja. Hapa anasemaje hapa? Hapa naruka hivi. Kihoro di hapa, atanani ataswinga hapa, atatulia. Kwa tunzo kaiacha hiyo. Unaweza tukaichukua hii, tukaiadi mara nyingi nyingi. Hapa. Naadi mwingine. Anaruka. Sasa kutoka clip moja kwenda clip nyingine, unaweza ukaweka effect kwamba ukaingiza huko ndani, kafanya branding ikaingia ndani, mwanzo ukaipachika ndani huko, na hii nyingine ukaipachika ndani, mwanzo ikafanya branding. Haka ndo ka branding, yani hiyo ni effect. Fanya blending hivi. Unaweza kufanya hata slow motion. Slow motion ni hii hapa. Tumepaste hapo. Alafu shika mwishoni pale kama kuwa hivi kakasa. Shika shift, alafu drag. Drag labda mpaka hapa. Ukiplay hapo, hiyo ni slow motion. Yeah. Kwa hiyo kuja hapa tunaweka kitu kingine tena hicho, tuna blend. Ataenda slow motion. Slow motion nzuri kabisa. Why? Wow.
baadaye tena tuna add tena animation nyingine mbele ya mbele yake kwenye animation zake hizi, labda hip hop dance tunaweka, naingiza ndani, nafanya blending. Vile vile kutoka action flani kuna action nyingine, fungua ile clip ya mwisho ambayo ndo hii hapa, right click, unasema match offset to the previous clip. Tuweke vizuri. Yeah, hapa unaona vizuri au kidogo? Yes, yes, yeah. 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 Yes. Yes. Tunaweka hii. Tuna brand. Alafu tuna right click ya mwisho, match offset to previous clip. Ana anafika anaanza mambo ye ye. Tunaona hii effect hapa, naona kama hajaja vizuri, ame swing kidogo. Ye ye, hey, safi ye. Miso misondo ye, ndio ndio. Yo yo yo. Nafikiri inatosha hii. Basi kama hauja subscribe, basi subscribe, na unaweza ukashare na rafiki yako hii clip ikaenda, na ukamwalika rafiki yako akaweza kusubscribe, akaweza kuwa familia kubwa, tukaendelea kuburudika. Na kama una swali lolote, tafadhali hebu share, halafu mambo yawe mazuri, ili tuweze kujumuika pamoja na kuweza kueneza elimu ya 3D animation. Zero Masters, the quality is you.